Eunice. Hey, hello. Sasa. Poa. Wewe ni Masi. So, tulikuwa tuna uko aje? Niko poa. Tulikuwa anga na wewe shule. Meru. So, saizi uko wapi? Niko Nyeri. Uko sawa? Hata mimi sina maneno nyingi. So, I was just checking up on you as a sister. And, mimi ni kama tuseme tu mtu anapatanga awakening ya life. So, ninaamua ni kama kutengeneza, inaitwa aje, ni kama kuomba msamaha kwa mahali mtu amepitia. So, previously, I was dating your guy, Francis. So, unamkumbuka? Mko pamoja bado? Masi yupi sasa? Yeah? Naongea na Masi yupi? Mimi naitwa Masi Njeri, wewe uwezi nijua. Ndio nastaki kuchoma, mko pamoja naye bado? Niambie venye una niambia sasa. Sawa sawa, hiyo ni kama mko pamoja, I hope so. So, ile time ya hiyo period ya 2019 before tuende shule, me knew you were dating him, but we were having an affair together na haikuwa serious hivyo sana because yeye mimi nikwanga najua bado ako na watu wengine pole sometime. So hata nikienda kumtembelea kunene like vitu kama hizo. But sasa it happened after some time I got sick. Nilikuwa nimepata STI mara ya kwanza. Then nani Francis was not even open to me venye ilikuwa inafaa ikue. So venye hakuwa open to me, later tukaenda unaona ile like mnasumbwana, so ikaanza kunipea ish. But we continue together. But afterwards mimi nimepimwa ninapata niko mgonjwa. And the guy is not even aoni kama ni big issue. So mimi wakati this time nimeokoka, nimeachana maneno nyingi. Mimi sitaki kuenda nikuwe niko mgonjwa peke yangu and people hata wajapimwa. So nikaamua tu niambie tu hata wenye mimi nilikuwa najua as a sister who is checking each other out. So guys, wewe unaweza tu hata wenda uangalie tu kama uko sawa. Na kama uko na huyo kijana achana naye kabisa. Julia? Si nakwambia mimi hii ni wewe ukitaka tu. Si mimi nimekuambia mimi nilipimwa nikajipata niko mgonjwa. Wapi? HIV. So you guys and then mpimo tu and it's the guy alinipea and he was not even apologetic about it. Hata nilikuwa nimpeleke police station because how do you infect someone and you are ignorant. I was with him 2019 uko mpaka wakati tulienda nyumbani time ya COVID. Ati Masinjeri. Ni sawa, so enda tu upimwe and stay safe. Kwani nini mbaya tena? Nini mbaya? Kwa nini? Why are you putting me ni kama niko kwa mashida peke yangu? Hello. Yes. Nani? Kama kwa na hiyo ugonjwa. Sai ningekuwa nishakufa mkanifika. Kwa nini ukufe? Hakunanga mtu anakufa. Kwa nini mimi nimekufa? Mbona unaiweka ni kama tukipata ugonjwa ni mtu anakufa? Si mtu anajichunga sasa. Kwa nini anijui? Mbona ananiruka mimi? Hiyo mchezo ako nayo aache. Unaruka mtu after you have been with someone for that long. Hiyo kuchanganya watu ndio hata inanikasirishanga na yeye sana. It's not okay, I don't like it. Nikuulize, kuna sasa unanipigia simu, usimfikie simu. Si mimi yeye ndo amenipa, so mimi nimekuambia I'm looking out for my sisters. Hata si wewe peke yako nimepigia. Mimi nimepigia watu kadhaa mimi najua. Watu wote.
unajua watu wake na unijui? Why don't you know me? Sasa mimi ni mpele. Legacy TV. Amazing content.